jaribu upigane na roho ya wivu. Roho ya wivu ni roho mbaya sana. Mtu ambaye ako na wivu ni kama mchawi. Hakuna kitu kibaya ambao huyu mtu hawezi kufanyia. Kama ni kukuua, anaweza kukuua. Kama ni kukufanya mwendazimu, anaweza kukufanya mwendazimu. Anaweza jitolea auze hata shamba lake ili ya kwamba apate pesa aende kwa mganga, ili ya kwamba mtoto wa mwenzake aangamie. Why? Because ya wivu. Wakati unaona mtoto wa mwenzako anafanikiwa kwa masomo, wacha kumuonea wivu. Wewe muombe, omba Mungu akusaidie hata wako akaweze kufanikiwa. Wakati ambapo unaona mwenzako amepata favor katika mahali pale mnafanya kazi, wacha kumuonea wivu, wacha kukua na hasira, wacha kuona ya kwamba mbona mwenzako amependwa kuliko wewe. Wewe jaribu kutafuta favor kwa Mungu. Wapendwa, kibali kinatoka kwa Mungu. Kibali kinatoka kwa Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo unapata mtu Mungu amempa kibali, amekubalika katika sehemu ya kazi, wacha kumuonea wivu. Wewe mwanaume ambao unanitazama, ya kwamba unapanga kuoa bibi wa pili, hiyo ni kifo unaleta. Why? Because ya kwamba wakati mke wa pili anakuja kwa boma, hiyo ni wivu inakuja. Utapata watu watauana, watu wataekana mambo ya uchawi ambayo hakuna. Kwa hivyo tafadhali tupigane na roho ya wivu. Roho ya wivu ilisababisha Kaina akamua Abeli ndugu yake, tumbo moja, wamenyonya matiti moja, akamuangamiza kwa sababu sadaka ya Abeli ilikubalika kwa Mungu na yake haikukubalika. Kwa hivyo wapendwa, tujaribu tupigane na roho ya wivu. Na mtu aliye na wivu ni kama mchawi. Mtu aliye na wivu, huyo ni mchawi. Ya kwamba anaweza kufanyia jambo lolote. Na ya kwamba mtu anaanza na wivu ndio akue mchawi. Kwa hivyo tafadhali tupigane na roho ya wivu. Wewe ambao unanitazama, pigana na roho ya wivu. Na uwezi sema ya kwamba hauna, kila mtu ako na roho ya wivu. Lakini ni vyema kuicontrol, jicontrol. Wakati ambapo unasikia kuna roho mbaya inakuinukia, unaanza kuonea mwenzako mabaya, unamuonea wivu kwa sababu ya kwamba amefanikiwa katika maisha, omba Mungu akusaidie ili ya kwamba hiyo roho upigane nayo na ikaweze kuondoka. Tafadhali tupigane na roho ya wivu. Pigana na roho ya wivu. Ni roho mbaya sana.